tuko hapa kama mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, mashirika ya kibinafsi chini ya mwavuli wa Malindi GBV Network. Tumekusanyika hapa kwa sababu ya kupeleka kilio chetu na kutoa wito kwa wale ambao wanahusika na masuala mazima ya haki. Tuko na kesi ambayo kwamba imetusikitisha. Hii ni kesi ambayo inamhusu askari na ni kitendo kimefanyika mwezi wa kwanza Januari, na ikatufikia sisi tukaweza kuifuatilia kuanzia Januari. Tukaambiwa faili hii imepelekwa kwa sisi ya hiyo, lakini kesi hii imevuruta kwa muda mrefu na kila tunapoulizia tunaambiwa iko katika uchunguzi. Wito wetu kama mashirika ya kijamii, sisi tulioko hapa na wale ambao kwamba hawako hapa, tunasema ya kwamba tunaomba uchunguzi huu ambao kwamba wasema ufanyike kwa haraka na haki ya msichana ipatikane. So ako mafichoni na ni mtoto wa miaka 16 na mtoto ambaye anaweza kujieleza vizuri, na kila siku anaeleza hiyo story moja. Kwa hivyo ni mtoto ambaye anaweza kujieleza vizuri. Tunaomba mahakama, tunaomba wanaohusika, kesi iende mahakamani, mtoto akasimame akaweze kutoa ushahidi yeye mwenyewe vile vilivyofanyika, na mahakama hapo ndo itaamua. Acha mahakama iamue katika kitendo hichi.